Naam, na hatimaye uwanja wa Jericho maarufu kama Camp Toyoyo ulio na sifa ya kukuza vipawa mbalimbali vinavyochipuka katika soka humu nchini umepata sura mpya. Uwanja huo basi umewekwa zulia lenye thamani ya shilingi milioni 50 huku ushindi uki ama kumradhi huku ahadi zaidi basi zikiwekwa za kutengeneza sehemu za kukalia watazamaji wa michezo ya soka. Hatimaye uwanja Camp Toyoyo wa Jericho unaweza kutumika kuandaa michuano ya ligi kuu nchini. Uga huu umepata zulia jipya kutoka kwa fedha za bunge za Makadara. Talanta nyingi zimechipuka kutoka eneo hili, hivyo basi uzinduzi huu wa leo umefanya baadhi ya mashabiki na washikadau wa soka wa eneo hili kubujikwa na machozi kwa furaha. Area Moba tuna kama Makadara, viwanja zetu sipo na si standard. Sasa itapatia vijana pia morali ya kucheza bola. Future footballers will come from here. They've come from here before, but this is another catalyst. Camp Toyoyo sasa yuko katika himaya ya viwanja kama vile City na Moi Stadium katika kaunti ya Kisumu, ilizokarabatiwa na fedha kutoka kwa shirikisho la soka duniani FIFA. Sports is our cash crop here. The reason why they did this project, these are the as per the demands and the needs of our people. It has been there for many years. Because of the weather conditions, we had to stop for about a month in December. We again stopped for a month in April for the long rains. But here we are. The field is playable by next week. Washikadau sasa wanatumai serikali ya Jubilee iliyoahidi viwanja vitano itega mfano huu na kuboresha viwanja vilivyopo na pengine kuwazia kujenga vipya kama walivyoahidi, kwa ni ahadi ni deni. Hassan Juma, KTN Michezo.